Kwa majina anaitwa Emmanuel Charles. Ya nadhani watu wengi mnaweza kufahamu kipindi kinazungumzia mambo kemkem ambayo yanakuwa yanasumbua watu wengi. Na leo mada kuu hapa ni swala moja hapo ambalo watu wengi wanaliuliza, kwa nini ninakuwa iko hivi? Yani na swala hilo leo nimetembelewa na watu mashuhuri kabisa ambao wanaweza kukueleza wewe ukaelewa kwa nini inakuwa hivyo. Kwa nini situation inakuwa hivyo? Na leo pembeni yangu hapa nipo na mgeni wangu, anaanza kujitambulisha. Naitwa David Lucas. Ya huyu anaitwa Mr. David, na pembeni yangu hapa namuona dada ambaye pia naye atakuwa anachuana na Mr. David. Daniela Njigo. Daniela Njigo. Ya leo mada yetu hapa ni kwa nini wanaume wengi wanakuwa ni wagumu sana kwenye swala la kuanza mahusiano, kama watu wengi wanasema kutongoza. Kwa nini? Nikianza na wakina dada, maana wakina dada wengi ndio wanakuwa walengwa wakubwa ile tukio. Hivyo ni kwa nini labda wanaume wengi wanakuwa labda waoga au ni nini labda? Mimi nafikiri wanakuwa waoga kutokana kwamba na mazingira pia. Mazingira yanaweza kuchangia mwanaume kushindwa kumtongoza mwanamke. Lakini pia vile vile mazoea kati ya yule mwanamke na yule mwanaume ambao anataka kumtongoza. Kinachochangia sana kikubwa ni kwamba mwanaume anaweza kutengeneza mazoea makubwa sana au urafiki wakawa karibu na msichana kiasi kwamba akashindwa kumtongoza, kwa sababu anahofia kwamba je, nikimtongoza itakuwaje? Atafikiria vipi? Je, atalipokeaje? Kwa hiyo mwisho wa siku anabaki kimya, hawezi kumwambia kitu chochote. Anaendelea tu kuumia kwenye moyo wake bila kupata jibu lolote. Yaani tuseme labda ni ushamba au ni? Sio ushamba, ni mazoea yaliyopitiliza ndio yanachangia mwanaume kushindwa kumtongoza mwanamke anaye. Basi ngoja nije kwa kaka hapa. Hivi kaka, kwa nini wanaume kama nyie na kwa tatizo nini labda kufuata kina dada kama hawa? Kwambia bwana dada, mimi nakupenda hivi na hivi, nakusudia nini? Labda mimi niseme kuna mambo mengi. Sidhani kama kuna moja au mbili. Yaani mambo mengi kiasi kwamba kwa mfano labda nizungumzie jambo moja wapo. Kuna watu ambao wanafikiria actually nisema labda kwa mazingira yale ambayo watu wanaishi. Kwa mfano kifedha, mtu anakuwa hana fedha, aidha hana kipato chochote anachotengeneza, au labda mazingira ya kazi, labda hana kazi, au kama ana kazi ni kazi ambayo inamletea kipato kile ambacho anaishia kujitumia yeye mwenyewe. Na ukiangalia idadi kubwa ya wanawake sasa hizi wanahitaji pesa. Sasa mtu kwenda kumfuata mwanamke akati anajijua hana hela, inakuwa ngumu kidogo. Hiyo ni kwa kawaida, lakini sasa kwa mazingira ya pesa. Lakini pia kuna wale ambao wanakuwa ni jinsi walivyo. Yaani unajua kuna watu wameombiwa na aibu. Kuna watu ambao unajua kama vile ambao wanawake wana aibu, na kuna wanaume pia ambao wameombiwa aibu. Hawezi kusimama aidha hata mbele za watu kuongea. Sasa anaweza akawa anampenda labda mwanamke, anampenda kwa ile tunazungumzia kupenda, hata na ile kutamani ambayo tunafanya watu wengi. Anaweza kana anampenda kweli mwanamke, lakini hajui jinsi ya kuanza kulingana na aibu, ile aibu ambayo anayo, akiwa ni mmoja wa wanaume ambao huwa wanakoga na aibu. Sasa ile aibu ndio inafanya ashindwe kufanya kile kitendo. Na nadhani moja hivyo vitu ndio vinafanya watu washindwe. Naona umezungumzia swala la kipato. Hapo swala la kipato la kuwa na mahusiano, na uhusiano gani labda na masuala ya mahusiano? Ni rahisi. Mwanaume akiwa hana pesa hata confidence inapungua. Nadhani hilo linajulikana. Sasa unapokuwa anamfuata mwanamke, kama nilivyosema mwanzo kwamba wanawake wengi sasa hizi wanaangalia mazingira ya pesa. Wanakuangalia si mwenye mtoni. Pesa sio kwamba anapenda pesa. Actually maisha ambayo yanaendelea ni wanawake, kuna baadhi ya wanawake ni tegemezi. Na hana kazi, kwa imejulikana wengi wao, sio wote lakini wengi wao wanakuwa wanatengeneza mazingira ya kutaka vijisenti. Sasa unakuta mwenzangu na mimi huna labda pesa, hata kama una pesa lakini ni pesa ambazo zinakutosha mwenyewe, uwezi hata kuzigawa. Sasa inampa ugumu wa kufanya labda ishakutana na kitu kama hicho, labda alikutana na mtu wa namna hiyo, kwa anaogopa kuaibia kwa mara nyingine kwamba amfuate mtu alafu ashindwe kumwambia hata labda hela ya vocha. Bana naomba nisaidie hata hela ya vocha, ashindwe kufanya hivyo. Kwa namna hiyo. Ya hivi kina dada upande wa huku amesema ni swala la kwanza
Hivi kwa nini wakina dada wengi wa mjini hapo wanakuwa na thamini sana kitu kinachoita pesa kuliko hisia za mtu? Inategemea. So wanawake wote wanapenda pesa au wanathamini pesa kuliko mahusiano ama upendo wa mtu. Wengine anaenda pale kwa ajili ya pesa. Sasa huyu anaenda kwa ajili ya pesa, ina maana kuna kitu tu anataka lakini upendo hana. Na yule anaenda kwa ajili ya upendo, hata angalia huyu mwanaume ana kiasi gani cha pesa, sijui ana kipato kikubwa kwa kiasi gani au inakuwa. Hapana. Inategemea tu sasa na huyo mwanaume mwenyewe. Sio kwamba tunapenda pesa. Kwa sababu sasa hivi wanawake wengi ukiangalia wanajitegemea. Yaani wanawake ndio wana pesa sasa hivi kuliko wanaume. Ya, na pia na kunaweza kuwa kunawezekana pia kuna wanawake ambao wanatunza wanaume. Pia wapo. Kwa sababu vijana siku hizi wengi wadogo hawataki kufanya kazi, wanataka kulelewa. Wanatembea na wamama wakubwa. Tunaita kina Mario. Ndio Mario wenyewe. Ya, umesikia dada hapa amesema inawezekana swala la mkwanja lisiwe sawa kubwa sana kwenye mahusiano. Maana pia kuna wanawake wengi ambao sasa hivi wanajitegemea. Umeona? Lakini pia amesema na kuna vijana wengi ambao wamejibweteka, ambao hawapendi kufanya kazi, wanapenda kulelewa. Kwa hiyo kama wewe unaweza kulizungumziaje hilo swala? Ni upande wa mwanamke. Ametetea kwa upande wa mwanamke. Lakini sisi kama wanaume tunajua kinachofanyika katika mahusiano. Mahusiano mengi yanavunjika sana kwa sababu ya mazingira hayo. Na hiyo ni halisi. Sawa, kwamba hata wanawake pia wapo ambao wanalewa wanaume, si ndio? Na wanaume pia wapo ambao wanapenda hela kwa wanawake vivyo hivyo. Sasa kwa kuwa tulikuwa tunazungumzia wanaume, direct mimi nikazungumza kwamba wapo wanawake ambao wanapenda pesa. Na kama ulikumbuka kauli yangu moja ilisema sio wote. Ila wapo wanawake ambao wanapenda. Sasa ikiwa mwanaume alikutana na mwanamke ambaye anapenda pesa, sawa? Aidha labda alimtumia kiivo. Na akamwaibisha kulingana na mazingira, yeye alikosa hiyo pesa. Inakuwa ni ngumu tena kwa mara ya pili yeye kwenda kumwambia kwamba anahitaji kitu fulani kwa kwake. Hebu nikuulize swala la kizushi kwa kweli. Na wewe kwa sasa hivi unampenda? Ni naye. Siwezi kukosa mpenzi. Na mara ya kwanza ulipomtongozea labda ulikutana naye wapi? Kastori karefu kidogo. Ndio ni kastori karefu, unaweza ukafanya conversation leo ulikutana naye simu labda. Kwa watu wengi wanakutana ni mahusiano wanakuwa kwa bichi, wengine wanakutana labda ni kanisani, wengine barabarani, kwenye kumbi za starehe kama hivyo. Mimi ni tofauti kidogo na mazingira hayo. Mimi nilikutana naye mazingira ya kazi. Mazingira ambayo tunafanya kazi kwa pamoja na tukapendana kwa mazingira hayo. Kama business partner ndo sasa hatukuangalia kitu gani mmoja anacho mwingine anacho. Sasa nahisi huenda labda ndo maana yakawa ametulia. Mambo yakawa mazuri kwa sababu kwa mfano labda wewe kama wewe angekuta labda hauna kazi ndio umekutana naye, yeye ana kipato. Ungelichukuaje hilo somo? Ungekuwa na ujasiri kwenda kumtongoza? Kama nilivyosema mwanzo tuko tofauti. Kulingana na confidence ya mtu. Kutongoza hakujalishi hivyo vitu vingine. Ila ni vitu ambavyo vinafanya labda tuzungumze kwamba wanaume wengine wanaweza wakaona kama ni sababu zinazofanya asimfuate mwanamke. Ingawa kwangu mimi naona sio sababu. Sioni kama ni sababu kwamba ni sababu kwa hela. Ila simfuate mwanamke. Kwa sababu kuna wanawake kama alivyosema dada hapo, kuna wanawake ambao wanajali upendo. Hawajali mazingira ya pesa. So ila cha msingi tu uwe mkweli na ueleze kile ambacho unajua. Kitu mbaya inakuja kwamba unaweza kuwa huna alafu kwa kuwa unahisi wanadada wanapenda pesa, unatengeneza mazingira ya kuonekana unacho, and then akigundua kuleta shida nyingine. So mimi hata nisipokuwa nacho siwezi kushindwa kumwambia mtu ambaye naona kabisa anamhitaji, nishindwe kumwambia, siwezi kushindwa. Uweze kushindwa. Ya hivi dada, nikuulize nayo upande wako. Wewe una mpenzi? Ndio. Unaye? Ya ulikutana naye wapi? Kazini. Kazini pia. Kwa hiyo mlikutana wote kazini? Ya hivi kwa mfano labda yule angekuwa labda ni dereva bodaboda na angekutongoza ingekwaje? Sasa kwa dereva bodaboda sasa sababu ya mimi kutokumpenda au kumpenda. Inawezekana labda tungependana tu hivyo hivyo kwa sababu yeye ni dereva, lakini dereva bodaboda ndio sio dharau. Sio kwamba sio kazi, ni kazi. Ndio ni kazi. Kwa mfano kwa wewe, ila nikwambie kwa dada wengi hapa Tanzania hii
yaani wakisikia mtu dereva bodaboda sio na nini na wanakuwa kama anachukulia ni sintofahamu fulani hivi, anakuwa kama wanamchusha mtu kazi. Cha kwanza dereva bodaboda muuza genge, umeona, ila akina dada wanapenda kuwatumia watu kwa kujikizi mahitaji yao muhimu, umeona, labda kufika sehemu kwa haraka, kutolipa nauli, umeona. Kwa mfano kama wewe labda ndio ungekuwa huko umekutana na situation kama hiyo, basi jamaa bodaboda akakuja pale, jamaa anashusha voko, nini ungemchukuliaje kwa mara kwanza? Kwanza naomba nisawazishe hapo kwenye dereva bodaboda na genge. Ukumbuke hawa ndio watu pekee wana pesa nyingi kuliko hawa wanaofanya kazi maofisini. Poa, wanakaa ofisini wanazunguka na kwenye maisi wenye vitambi, wanakuwa hela zao zinakuwa si hela nyingi kama wana bodaboda kwa wanauza genge. Hapana, hizo sio nyingi. Kwa sababu gani? Yeye anasubiri mwisho wa mwezi kupata kipato chake. Lakini bodaboda gengeni yeye ni kila siku anaingiza pesa yake, na hata ukilinganisha faida ya muuza genge na ya bodaboda na ya mfanyakazi wa ofisini ni vitu viwili tofauti, kwa sababu hao bodaboda na muuza genge ana kipato kikubwa kuliko yule anayefanya kazi ofisini. Kwa hiyo kumpata dereva bodaboda sio kitu kibaya. Ila sema watu wengi tunashindwa tu kujua kwamba bodaboda ni kazi kama kazi nyingine, au muuza genge ni kazi kama kazi nyingine. Ndio hapo tunaposhindwa kuna nini, kwa sababu tunajua tunachokiamini wanawake wengi ni kwamba dereva bodaboda ana kipato kidogo, na wanawake wengi tunapenda pesa. Hamna mwanamke ambaye hapendi pesa. Na kingine ni kwamba pesa ya mwanamke hata kama anaitafuta kwa kiasi gani sio tamu kwake. Sio tamu kwa mwanamke mwenyewe. Pesa ya mwanaume ndio tamu. Kiasi cha kwamba hata kama ana milioni 10 ndani hawezi kusema ana pesa, lakini akaja tu mwanaume akampa shilingi 5,000 akafurahi kuliko hata zile milioni zake 10 zilizoko ndani. Kwa hapo sasa ndo naaminisha pesa ni kila kitu. Sijasema pesa ndio kila kitu. Upendo ndio kila kitu, sio pesa ndio kila kitu. Wanakuambia watu wengi without money no love. Hapana. Unaweza ukawa na pesa na upendo pia usiwepo. Na unaweza usiwe na pesa na upendo ukawepo. Kwa sababu upendo unategemea. Sio kwamba pesa ndio upendo. Wanawake wengi hata kama ungekuwa na mapesa mengi kiasi gani, kwani tunaona hata kwenye majumba makubwa watu wanaachana, mtu ana gorofa na nini na hela ya kutosha magari, lakini anakimbia. Sio kwa sababu ya pesa, anachohitaji ni upendo. Ni ile care, kwa sababu wanawake wengi ndio wanachokitaka. Mwanamke anapenda care, ile care ya mume wake, kumjali. Hicho ndio kitu muhimu kwa mwanamke. Japo pesa ni kitu cha ziada au ni kingine kinachofuata. Hivi brother, kwa mfano huyu ambao ulikuwa umempata, ambao ni mpenzi wako sasa, angekuwa mwanajeshi labda ongeza kwenda kutongoza? Nadhani wakati namfuata sikuangalia sifa fulani ambayo anayo, wala sikuangalia kazi fulani anayo. Yaani kwa mfano unamwona ni unajua sometimes unaweza kumpenda mtu kama hivyo unamuona, ila kwa kazi yake maalum ukiangalia asena mwanzia hapo kwa maisha. Kama ndo angekuwa ni mwanajeshi tena kabisa, naona ile gwanda ile onge mwanzia. Maana wanajifanyaga muda fulani kama ni kauzi. Nimejaribu kuelewa. Narudia tena kwamba wakati namfuata sikuangalia ana mazingira ya kazi gani au ana hadhi gani. Mimi nilifuata kile ambacho kinatoka ndani, kwamba kweli nimempenda. Na tukija kwa ushauri tu kwamba jezi za kazi hazimtambulishi mtu, hazitambulishi hekima au undani wa mtu. Mtu anaweza akavaa jezi lakini ni muoga. Unaweza ukahisi labda huyu mwanajeshi akakukataa, ukamfuata mtu ambaye hana hizo mambo ndio akakukataa zaidi. Kwa mfano, unaweza ukamfuata ambaye unahisi yuko serious kama mwanajeshi, nasema yuko serious, lakini ukamfuata akashindwa hata kukujibu. Tukizungumzia kitu cha kutongoza, tunazungumzia kuingiza mambo ya hisia. Tukiingiza mambo ya hisia, haijalishi ni mbabe au sio mbabe, tayari unakuwa umeingia kwenye hisia, mambo yanakuwa tofauti. Kwa hiyo haijalishi jezi haiwezi kubeba kwenye mambo ya hisia hata siku moja. Hivi kwa upande wa wanaume, unaweza ukashauri wanaume wenzio labda wafanye kitu gani labda wa mtu ambaye kimuona unampenda lakini kumwambia anashindwa? Kwa mazingira
Kwa mazingira labda ya pesa, nilishasema muda kwamba si wote ambao wanafikiria kwamba pesa ndio kila kitu. Si wanawake wote, kwa sababu kuna wanawake wana utu ndani, wana hisia. Unajua wanawake ambao wanajali sana hela mara nyingi wanakuwa wamepingwa na hisia. Ingawa nao wana hisia pia, lakini wanapokuwa wana lengo la pesa, hisia anaweka pembeni. So sio wote ambao wanaweza wakawa wana utapeli wa namna hiyo. Kwa hiyo ukija kwa upande wa aibu, ili kidogo linaweza ikawa gumu, lakini kwa ushauri ni kwamba mtu ambaye anaona hawezi kuongea moja kwa moja na mtu, ni bora ajaribu kumtumia hata mtu mwingine. Unajua kumpoteza mtu unayempenda, huenda labda ndio umepangiwa huyo awe wako, alafu kwa sababu ya aibu zako ukamwacha, si vyema. Sasa kuna namna nyingi ambazo unaweza kuzitumia, labda kuongea na watu wengine waende kumfuata, au kujenga mazoea ya kuongea naye hata kama sio kumtongoza. Kuna ile unaona ni mgumu kuingilika, unajenga mazoea ya kuongea naye, and then baada ya muda unaweza ukagusia mada mdogo mdogo, baadaye ikawa mada kubwa. Huenda yeye ndo akaitengeneza hiyo mada ikawa kubwa zaidi kuliko wewe ulivyofikiria. Mambo kama hayo. Labda nitoe mfano kwamba kuna watu wanatumia aina nyingi sana za kutongoza. Kuna wengine wanatumia simu. Anampigia mtu, anamwomba namba ya simu, ndani anampigia simu au anamtumia message. Kuna wengine wanaenda direct. Wengine wanasema face to face. Kwamba uso kwa uso. Kwamba nadhani hao ndio wenzangu na mie, kwamba si vema kutumia sana simu. Unajua ukweli mzuri unapokuwa unajengeka ni pale ambapo unamuona mtu usoni. Unaweza kuongea kwa hisia zako na akakuelewa pale anapokuona usoni, tofauti na mazingira ya kuongea kwenye simu. Unajua kwenye simu mtu anaweza akakwambia sawa, lakini unajua kabisa, unaweza kama umetikia, lakini ukiwa face to face unajua kabisa kwamba huyu hapa ameelewa au hajaelewa. Kwa mimi na suggest face to face ni njema sana kama mtu atafanyia mazoezi ya kuongea uso kwa uso kuliko kuongea kwa namna nyingine. Waende pia mfuate mtu direct kabisa, kuacha kutumia vitu la. Ni kama hivyo kwamba wajenge mazoea, isa kama anaogopa sana anajenga mazoea ya kawaida. Mazoea ya kawaida haiwezi kuogopa kama mazoea ya kutongoza. Unajua unapoingia kwenye kitendo cha kuongea kuhusu mapenzi na mtu ambaye aidha hujamzoea, kidogo inafanya confidence kupotea. Kwa hiyo ili uweze kutengeneza confidence, kwa ushauri wangu ni kwamba ni vema ukawa unajenga mazoea ya taratibu. Sio lazima kuwa na haraka, kwa sababu kama kitu ni chako ni chako. Kwa hiyo haraka haiwezi kusaidia wewe ukipata. Cha msingi kuwa mvumilivu, kujenga mazoea polepole, and then unaweza kukuta yeye ndo akakwambia wewe kabla hata hujamwambia. Kwa inaweza kama umeokota dodo kwenye pai. Wanasema hivyo. Na dada, unaweza kuwashauri wanaume kwenye madomo zege au matimbulo wafanye nini? Labda mimi kwa ushauri wangu, ingekuwa ni vizuri kama wangekuwa wanatengeneza urafiki wenye mipaka kwa wale watu ambao wanawapenda. Urafiki wenye mipaka nikimaanishaje? Kwamba urafiki wao waanze kidogo kidogo, yani kama vile ni marafiki wa kunanili, wanaongea mawili matatu, wanafanya hivyo, lakini isiwe ile in deep, kwa sababu ikishakuwa in deep tayari tena ni kosa. Inatakiwa watengeneze urafiki wenye mipaka, ndio wanaweza huyo mwanaume ambaye hawezi kufanya hivyo anaweza akaibuka mshindi. Ndio nasema waanze polepole. Ila sometimes kuna methali nakwambia ukichelewa utakutamwona si wako. Sasa ili kujua sasa huyu tatizo linakuja kwa yule mwanaume au kwa yule mwanamke anayejua kwamba je, huyu mwanamume ananipenda au inakuwa hilo ndio changamoto, kwa sababu wanawake wengi pia inawezekana labda vile anapokuwa anakuwa naye urafiki, akitengeneza ule urafiki kama huo wamepaka mazungumzo, anaweza kuibuka kuelekea kwenye mahusiano, kwa sababu
kuna heshima fulani pia itakuwepo, kuna mipaka fulani pia itakuwepo. Hata kija kumapproach itakuwa ni rahisi kwake. Kwa sema ule urafiki kama kaka na dada. So kaka na dada. Nikisema urafiki wa kaka na dada sasa hapo tunakosea. Ndio umesema anze polepole, ndio ushauri wako, msema anze polepole. Hasa kuna ule urafiki wa dada na kaka na dada haina nini. Ila kwa vijana wengi wamechukulia urafiki wa kaka na dada wanasema kaka na dada, lakini ule ukifuatilia sio kaka na dada. Ni kweli, lakini sasa yule mtu sasa kwa sababu kwenye kitu kinachoitwa mapenzi jamani, ni kitu kingine. Lazima tu kutakuwa kuna hisia tofauti utakuwa unaziona. Sasa pale kuna mmoja wenu atakuwa jiongeze kwa haraka. Hizo sasa kama ni dada ndio utakuwa ujiongeze mwenyewe au fanyaje, kwa sababu unajua kwa sababu huyu hataweza kuniambia ananipenda. Lakini sasa mimi kutokana na hivi vinani vishawishi vyake vidogo najua tu kabisa ananipenda. Kwa hiyo mimi mwanamke lazima nitengeneze mazingira ya kumrahisishia kaka. Labda labda naweza nikaongezea kwamba anachomaanisha moja kwa moja ni kwamba mwanaume unahitaji kutumia akili ya ziada. Akili ya kuzaliwa ile. Kwamba sio maneno tu. Unapokuwa unawakilisha hisia zako, sio lazima utumie maneno. Kuna vile unaweza kumfanya avutiwe. Kwa mfano, unatakiwa ugundue kwamba mwenzangu ambaye namhitaji anapenda nini. Mfano kwamba kitu moja wapo labda anapendelea nini. Labda anapendelea kula matunda aina fulani, au anapendelea kwenda sehemu fulani, au anapendelea kufanya kitu fulani. So unapokuwa unatengeneza mazingira ya kutimiza kile anachopendelea, ni vitu rahisi ambavyo vinaweza kuhusisha kutengeneza mahusiano kirahisi kuliko kuongea kwa maneno haraka. Basi sawa, nadhani ndugu mpenzi mtazamaji umepata maswali kemu ambao ulikuwa nao kichwani, majibu yako umeyapata na suluhisho pendwa kabisa umelipata. Na sio niseme vipi, manake dada hapo umesema wajiongeze. Kwa hiyo kaka unashauri ujiongeze. Kujiongeza kwa namna anazungumza yeye kunaweza kuwa siko sahihi. Lakini ni vema pia nao wanawake wao wanatambua kwamba kuna vijana ambao wanahitaji nisemeje, nashinda kutoka kauli nzuri hapa. Labda niseme kuna vijana ambao hawana uwezo wa kufikia kile wanachokitaka. Sasa kuna zile ishara ambazo huwa zinaonekana. Hasa ishara za upendo wa kweli, hata na hizi ishara za kutamani. Kwa hizo ishara za upendo kweli ambazo zinaonekana, ambazo mwanamke anaweza akajiongeza kama hivyo. Ndugu mpenzi mtazamaji, kama kuna kaka ulikuwa hapo unaangalia kipindi hichi na bado unashindwa kumfungukia dada sui Mwajuma sui Asha Neema ambaye uko naye pembeni, jiongeze. Wamekwambia ujiongeze. Tumia fursa hiyo kujiongeza. Kujiongeza hapo kwa namna nyingi. Nadhani mmepata majibu yenu. Asante sana.